So right now, una juggle vipi shule na mziki. How are you doing it? How does it even work? Ni rahisi sana kwa sababu na kuangana schedule. Schedule yangu nikiwa shule na soma. Then maybe on weekends wakati management yangu anataka nikuje nifanye video. Ndio ndanipata nimekuja, nimerudi nyumbani, nafanya video, then narudi shule. Okay. But shule, I usually concentrate on studies alone. Okay. Huwa sifanyi chochote. I don't participate in co-curricular activities. I don't Seriously? I don't do drama in school. I don't do football. I don't do anything. Huwa nasoma tu. But truth be told, lazima we ni star pale. Lazima mafanki yu mademo na kushobokea sana wewe. Kweli. Yuzi nimekuwa na kuinterview kwenye Milele FM na kuna mtoto wa kike kutoka na Manga Girls akasema mwanzo ulikataa kunipea namba. Ulikataa kunipea namba. Mtoto. Eh? Unataka mziki, unataka watoto wa kike, unataka shule. Na si ni mafans. Mafans. Itakulemea. Unajua niko acha nikwambie niko na 20% fans ya ladies. So I need to add. Ungenipea namba angekuwa fan.